na bismillahi Amani rahim Mwenyezi ya mwenyezimungu weju wenu nyote mnaotufuatilia kwenye channel yenu pendwa ya imara tv tunapatikana kwa kila platform zote za mitandao ya kijamii iwe facebook tiktok youtube instagram ni imara tv bila kuchelewa kipindi hewani ni faidika na jamii tunakuja kufaidika kwenye migahawa ya buyenzi asilia waswali huwa tuna asilia ya kuikaa kwenye migahawa na kupata maneno ya faida haya na, na yale Aa, bila kuchelewa tungetumikia tunge asilia yetu ya buyenzi tunaongea tunapata mawali matatu huko tunapata alkasus ima kahawa na leo mada ya leo tunaongelea kuhusu utofauti ima athari ambazo mashehe wa zamani walimu wa zamani mlizozifanya kwenye jamii yetu ya kiislamu na hawa mashekhe ambao tunao kwa sasa utofauti ni nini kwanza kabla ya yote ningependa ambaye niko naye hapa leo ajitambulishe ni shekhnani na wengi huwa mnamtambua na mnamfahamu shekhe ambaye alikuwa na sauti akisalisha alfajiri hata kama una, nia kuamka kwenda kusali imani itakupanda utaamka utatawaza na utaenda kusali si mwingine hacha ajitambulishe jina naam nah, bismillah Karibu naam assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu kwanza mwenyezi mungu subhanahu wataala mungu ambaye hakuzaa wala kuzaliwa na wala hakufanana na kiema chochote kile

E, ni hilali ali hilali lakini mashahara kutoa jina la kimasomo jina la kimasomo naitwa kuna watu anaita sheikh bayoyo kuna mtu anaita imam bayoyo kuna mtu anaita anaita alhaji bayoyo yote ki yote yote yale mimi mashaallah nena peinde mashaallah eh kwa hiyo kusema hilali ali si lese kulipata lakini ukisema

Uh, ningependa ua, uambie waislamu ima generation yenye tukuwemo kwa sasa kuna utofauti gani wa mashehe ima maalimu wa zamani nyinyi na hao wa sasa utofauti uko wapi ni kwamba tu tofauti ya wa, waalimu wa kileo na waalimu ambao wa, wa zamani waalimu wa zamani ni kwamba tu

kinyume na utendaji kazi lakini kwa sasa kuna namna nasikia sina uhakika ila nasikia shekhe mpaka apande kwenye mimbari ya kwa sasa ima apande kwenye mimbari ya ombe sadaka lazima pawe kupana pawe fungu lake ambao lishaandaliwa pale ndio anafanya hiyo ibada yani panakuwa pako mapatano nikipanda kwenye mimbar kuomba sadaka fulani pana fungu langu fulani nikisalisha pana hichi changu fulani

alisubiriwa barabara saba namba tisa basikeli imemangusha chini ikawa hutuba imechuka mtu mwingine akuziba kiraka hicho kwa sababu ya uhaba wa wa wadeplasema na shida na nini na kujitolea muhanga kwa, kwa kupena dini yake tukufu ya uislamu inshaallah

wadewazamomashehe wengi wa zamani ma maalimu wa zamani mliitoa wapi ni kama gisi hivi tunaona watu wanaenda saudia kusoma mashekhe wanarudi au kuna sehemu ingine kuwa mnaenda kinyume na saudia mnatoa alhamdulillah kwamba tu elimu ambayo sisi tulipata sisi ni elimu ambayo hapa hapa si wasaudia wala wapi

na maana kwa mtu anasoma Qur'an tu basi tofauti ya qorani yaleo ya huko ile ilikuwa mtu akisoma Qur'an kwa zamani na anasoma ni kasuku lakini kwa leo unasoma Qur'an unafahamu maana yaketofauti na masheho wa zamani uh,

tangu muujana wako hadi hivi sauti ni ile haibadiliki mtu akikusikia nasikia anasisimka pamekuja generation nyingi sana hapa wanasoma qurani lakini tukisema tuite mashekhe ima ma maalimu kama watatu au watano ambao akona sauti za kusisimua na we, umu mwa watu watano siri gani unayo mpaka sauti yako haichuji haizeeki haifubai na inasisimua miaka yote kuna kitu gani hapa mpaka u, u, uichunge hii sauti yako namshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah sauti hii nimekirimiwa na Mungu subhanahu wa taala sio ujanya wangu sio nguvu zangu hapana nitakirimaakemwenyezimungu subhanawataala nai sautiya mimikwamba wengi wengi sana sauti wanashindwa kuikopia washinda wana kuifuatilia sauti eh,

ikwama wa kasema wa kwa kweli masomaqurani vizuri akalipa zawadi ulimsaujia kulissautiamsaa aemweyezimgu subnyawanuunaeza tukafanya ili sauti hi mpaka vizazi na vizazi wakija wajue kuna shehe alikuwepo apa eksomaahaokipindi okay. cha nyumapalia kwenye ramadani nafkiri nilikutafuta

vizazi na vizazi hata vikija visikie ule uhondo ambao na sisi tulikuwa tunasikia na nitakuwa mchoi wa fadhila kama nikisema uondoke hapa watu hawajapata hata kile kidogo inshaallah wape maneno ya mwenyezi mungu wasikie ladha ambayo tumekuwa tunaisikiana mpaka kwa sasa tungali tunaisikiaabhm بسم الله الرحمن الرحيم الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين عسيرا ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم اتخذ فلانا خليلا لقد اضلني عن الذكر بعد اذ جاءني وكان الشيطان للانسان خذولا وقال الرسول يا رب وقال الرسول يا ربي ان قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونصيرا وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القران جمله واحده كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا ولا يأتونك بمثل الا جئناك بالحق واحسن تفسيرا الذين يحشرون على وجوههم الى جهنم اولئك شر مكانا أولئك شر مَكَانًا واضل سبيلا ولقد اتينا موسى الكتاب واجعلنا معه اخاه وجعلنا معه اخاه هارون وزيرا فقل اذهبا إلى القوم الذين كذبوا بآياتنا فدمرناهم تدميرا وقوم نوح لما كذبوا الرسل أغرقناهم وجعلناهم للناس آية وأعتدنا للظالمين عذابا أليما وعادا وثمود وأصحاب الرس وقرونا وقرونا بين ذلك كثيرا وكلا ضربنا له الأمثال وكلا تب lh laim vile zilikuwa zinasisimka nafikiri sitakuwa mwingi wa maongezi ima wa kuongea tumefaidika tumesikia umepata maneno mazuri kutoka kwake sheh bao ambayo ni maneno ya mwenyezi mungu na sauti tamu nzuri sana ya kusisimua kwa hiyo naweza nikasema tuendelee kufatilia vipindi vyetu kwenye imara tv na kufuatilia kipindi chetu kizuri cha faidika na jamii na mnatupata kwenye platform zote za mitandao ya kijamii facebook instagram tiktok YouTube, ni imara tv langu jina naitwa barakatuh.